nenda katika vita, vita vya Khandaq. Masahaba wamepiga mawe, njaa imewazonga masahaba. Mmoja katika masahaba amuangalia mtume ile hali, amefunga mawe, dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min saghdin ahshaahu wa tawa tahta alhijarati kashhan mutraf aladami. Amefunga mawe kwenye tumbo lake kwa uzito wa njaa uliokuwa imempata. Sahaba mmoja akaondoka pole pole, akaenda pa kwa mkewe, akamuuliza mke wake, kuna kipi huku? Akamwambia, kuna mbuzi mdogo na kuna unga kiasi. Akamwambia, kwa ile hali nilomuona nayo mtumi, basi raaitu minan nabii mandharan lam yakun li sabrun alayhi, yale maono niloyaona kwa mtume siwezi kuvumilia tena, mke wangu na kuomba, hebu huyo mbuzi tumchinje na huo unga ambao kwamba ulioko tumkandie kandie mtume angalau mikate apate kula. Metoka kisiri, mbuzi akachinjwa akatengezwa na mikate ikakandwa kando ikatengezwa, kisha akatoka yule sahaba Jabir akaenda mpaka kwa mtume, mbele ya Rasulullah, kwa siri, pale nyumbani kuna chakula kidogo, twa angalau watu wawili au watatu, twende angalau ukapate chakula. Tumekoza, kuna nini? Ama kuna kijimbuzi tumekichinja na kuna mikate miwili mitatu. Pale pale mtume akasema, jamani, muaje na Ansari, chakula kwa Jabir, twendeni. Umma mzima, ya Rasulullah, nakwambia peke yako, mpaka mke wake akawa na haya, leo najafedheheka mimi, jeshi lile lote, mikate mitatu hii na kijimbuzi hichi kichanga, kwa ajili ya nini? Mtume anambia Jabir, ile mikate mahali iliyopo usitoe, na nyama mahali iliyopo pia usitoe mpaka nifike. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafika pale. Basi ikawa watu waingia katika nyumba ya Jabir kumi kumi. Kila wakiingia watu kumi, mtume huingiza mkono na kutoa, na watoka tumikati yatoka na nyama hupeanwa. Kila wakiingia watu kumi hutoa chakula wakienda zao, mpaka jeshi zima likala chakula kile, kisha kilichobakia apewa mke wa Jabir, andoa na hichi utakula na baadhi utatoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.